We are the Bahatis. We have the Bahatis. Yes, we are. We have the Bahatis, my friends. How are you? To call loyal. We are 100% loyal. Thank you. Lakini sisi kama Wakamba, sisi kama Wakamba, we are happy. You're happy. Kwa sababu tunaona wanakazee mbaba. Presenter. Yes. Na sikukia chocho. Yes. Afungeni kidogo nyuma. Afungeni nyuma. So guys, when the deputy president arrives, because also today our deputy president anataka ku interact na the young, so we'll also go the red carpet to pick a picha kidogo tukimuuliza maswali mbili tatu. Hata watu online leo wapate swali na the deputy president. So, once we receive the deputy president, tutamweka holding area kidogo, and then you go down so that you can arrange yourself. Unajua pia mwezi kuja mbele ya deputy president hivyo vile, ni kweli? Ndio tusivunje protocol, ni kweli? I believe you've been in it, but thank you so much for coming. This is a big day. We can't wait to launch the biggest reality TV show in East Africa at the moment. In Africa. Hivi mondongewe na kinu takia hapo. Kingpin. Hakuna master. Kingpin. Master. Tena wewe unatusisi wazee. Ukitufungulia njia tufuate. So ningependa tutafanya wadosi, I think kitubaa anasema ndio sione tuko wengi kama sasa hizi, twende nje kwanza tujipange pale, ndio mwemkumusema tutasimama. Thank you, Steve. I'm going to go get some. Thank you. Okay. Please.